na ikiwa leo ni siku ya muziki duniani ambapo katika nchi ya Tanzania tunasherehekea huku mkoani Arusha. Lakini pia hapa niko na mratibu anayeratibu shughuli zote za sanaa anayetokea Basata. Yeye atatufafanulia vitu vingi. Niseme wazi kwamba tunamshukuru Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan ambaye amehakikisha kwamba anawashika mkono wasanii na wadau wote katika sekta ya sanaa na kuweza kutoa fursa mbalimbali kupitia Royal Tour. Tumeona wasanii namna gani ambao na nchi yetu ambao imeweza kufaidika kupitia kazi za sanaa. Lakini pia tuna swala la mfuko wa utamaduni ambao sasa hivi ofisi zetu au kusema mamlaka zetu kwa ujumla ziko katika maandalizi na vikao mbalimbali kuhakikisha kwamba inaboresha vipi mfuko huu na kuhakikisha kwamba zile fedha ambazo tumeweza kupatiwa na serikali na wanufaisha wasanii, lakini tunawanufaisha wasanii waliosajiliwa na kutambulika. Kwa hiyo nitoe wito kwa wasanii na wadau wote ambao ni sanaa za ufundi, sanaa za maonyesho, sanaa za muziki na wengine wote wanaohusiana na shughuli hizo kuweza kujisajili Baraza la Sanaa la Taifa na kuweza kutumia fursa hiyo. Fursa ni nyingi sana za kujisajili, kuwa katika matamasha mbalimbali, kupewa huduma za kisheria na namna ambavyo wanaweza kuendesha kazi zao kwa mujibu wa taratibu na sheria za nchi. Kwa hiyo kwa siku hii ya leo ambayo ni siku ya muziki duniani, Basata tumekuja kwa kishindo kikubwa na tumekisha kwamba siku hii tumeiadhimisha vizuri kwa kuwasupport wenzetu ambao ni Tanzania Music Foundation ambao wao ndio wameratibu tukio hili hapa jijini Arusha. Jifunze mengi kupitia Fichua, Ujasiliamali, Yaliyojiri, Ibaadani, Sports News. Je, unajua au hujui? Usisahau kusubscribe.